Your Excellency the Governor, our Deputy Governor, Senator ambaye amefika hapa Veronica, mnuma kaunti wa Kiambu, Madam Wamuranga, Speakers present, wakiongozwa na Speaker wa Kiambu, Speaker Wakili Thiong'o, wageni wote tukiongozwa na Engineer Mawora, familia, wanakanisa, watu wote wa Muranga, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Musheke Mutugu. Tunashukuru sana na I want to tell the moderator ya kwamba sisi ndio tunahubiri amani zaidi. Na kwa vile tunampenda mwenzetu na tunamheshimu, tutamheshimu hadi wakati tuko hapa. And as we promised, hakuna siasa tutapiga wakati wa mazishi ya mwenzetu. Tuko hapa kwa sababu ya kuomboleza mwenzetu, na Ezra alikuwa na two families. Kwa sababu alikuwa na familia yake ambayo imeketi pande hii, vile vile alikuwa na familia ingine ambayo iko hapa, the family ya Koritz ambao tulifanya kazi na yeye for the last 2 years. Na kwa hivyo, wakati tuko hapa, we are not only condoling the family, we are also condoling ourselves. Na niseme, sisi tumemomboleza mwenzetu tangu alipoaga. Actually, including yesterday, tulikuwa na candle lighting service pale kwetu bunge. And I can confirm ya kwamba wale ambao wako pande hii walikuwa nampenda na kumheshimu mheshimiwa Ezra. Jana usiku niliona wengi wakilia wakati wa hiyo service. Kwa hivyo sisi kama waheshimiwa wa Kiambu letu tumekuja kusema Mungu amlaze mwenzetu pahali pema. While we thank the leadership of our county tukiongozwa na governor wetu. Kwa sababu His Excellency the Governor Dr. Kimani Wamatangi ametufunza sisi wote kuishi kama familia. Na father kama vile yule jamaa mwenye nitapenda sana kumuona siku moja, mwenye alikuwa anafurahia mara moja kwa mwaka. Sisi wana Kiambu tunafanya kazi kila siku ni kama hatutafanya siku kazi tena tukiongozwa na governor wetu. Na kwa hivyo wale wa Muranga tunawakaribisha mkuje benchmarking. Pole sana Speaker wa Muranga alikuwa na shida na sisi. Alikuwa anatuuliza bwana tuko Muranga na bado tumebeba bendera yetu. Everywhere we go we occupy. Watu wa Kiambu we occupy wherever we go. Kwa hivyo Speaker utatusamehea, lakini tutarudi kuona mbuzi kuomba msamaha. Kwa hivyo sisi hatuna mengi. Tunataka tu kwa sababu ya heshima ya our one of us tutakaribisha tu waheshimiwa wenzangu tuweze kuimba wimbo moja ambayo tulitamani sana kuimba. Alafu hapo kundini nitawaelekeza. Tafadhali waheshimiwa kujeni mbele tafadhali. Wakija tuwapigie makofi tafadhali, wapigie makofi. Hii ni timu ambayo imejitolea sana kuhakikisha we left no one behind to come and celebrate one of us. Mheshimiwa Susan, wewe ndiye utakayeongoza kwa wimbo ambayo tuko nayo. Hiyo wimbo tumeweka kwa sababu ya kanuni ya kuweza kusoma vizuri. Governor wetu pia tunakuomba, wewe pia ni mmoja wetu, karibia hapa mbele tafadhali governor. Pia Deputy Governor karibia hapa. Hii ni wimbo ya county mzima. Vamos a la calle, vuelve aquí a mí. Najua pia tuko na other MCS from elsewhere, wale wa Muranga na wale wa kutoka kwingine. Tafadhali please come and join with us. I know the place is a bit squeezed. We are a big number. Yetu inakuanga ni mbuge kubwa. Wale other MCS from other county assemblies, Susan Kaya, Wamu Ireku, Ula Guito, Nancy, please come.
DJ tafadhali, tulikuwa tumekupanga, tupange vizuri. DJ tafadhali. DJ. Wepo, hata hivi wimbo tunaijua sisi wote, kwa hivyo mishangoso sina hivyo. DJ Kayabide, tafadhali. Si tunaweza imba hiyo wimbo sisi tunaijua. Haya, tuimbe pamoja, tuimbe tu. Niliangoro ya kwa Jehova, ikawa nelio ni mamuro aliwa. Niliangoro ya kwa Jehova, ikatorio ni madena madeno, ni madeno. Ni madeno iyo ire mauru, ni madeno iyo ire mawati, ni madeno iyo ire mauru. Ambararia goro ya kwa mwadhani, hote utoria maulu madeno, ruru mokia goro ya kwa mwadhani, hote utoria madena madeno. Usia Jehovah, Piotora Gyokyulia, Nengi Oya, Gulia Kyulia Omode, Noreke Jigandera, Nashu Onjeraga, One Mekekara, Kwawega Kuria Tekia. Usia Jehovah, Piotora Gyokyulia, Nengi Oya, Gulia Kyulia Omode, Noreke Jigandera, Nashu Onjeraga, One Mekekaga, Kwawega Kuria Teki, Ambararia, Ambararia, Hote utoria maulu madeno, ruru mokia goro ya kwa mwadhani, hote utoria madena madeno. Wala ni wakwa, yotora harewe,
Amalia, Goro ya kwa mwanani. Kote utoria, mauru maveno. Uru mokia, Goro ya kwa mwanani. Na kwa sababu tunajua hata tukisema majina hawa watakumbuka, mturuhusu tu kwa sababu ya muda tusiseme majina zetu siku ya leo. We really appreciate you. Tumejitolea kwa hali na mali, tumejitolea kwa mambo mengi, and so we really thank you even as we send our brother away. In commemoration of our colleague ambaye kwa bunge, wakati yako kwa bunge hungekosa kutambua kwamba ako. Wakati akisimama kuongea haungekosa ila tu kumsikiza uweze kuelewa, kwa sababu he was a man full of wisdom. Tutamkumbuka sana especially kwa mambo ya budget. Na mimi kama majority leader, I know I've lost a committed member of the budget committee ambaye alikuwa anajua vizuri kabisa kuchangamua mambo ya mahesabu. So even as the family, since they have lost the county, the country, and even our party UDA have also lost. Kwa hivyo tujue kwamba wakati wa Ezra, kama vile father ametuambia, na sisi tukae tumejitayarisha always, kwa sababu we never know the time or the hour. Kwa hayo mengi na machache, nataka tu nimkaribishe our deputy speaker aseme tu hi, alafu mkaribishe our speaker, kwa sababu hatutaki kupoteza wakati. Asanteni sana. Thank you very much, majority. Your Excellency the Governor of Kiambu, Your Excellency Deputy Governor, familia ya Ezra, mama wetu wa county, MP Yara, honorable Karobia, ambaye tunampenda anasemanga Kenya ni constituency yake moja, honorable members, watu wa Murang'a na wakiranje, fathers, good afternoon. My name is Jiro. Jiro ni MCA Thika Town Hospital Ward, na wapendwa wako Mwenyezi Mungu, kwa sasa hii mimi ndio naibu wa speaker. My boss here is here, na wakati hapo siongeangi sana, ndio wakati mdozi hapo karibu wezi ongea sana, yangu tu itakuwa ni machache kumkaribisha Mr. Speaker Honorable Diomo. Thank you very much, Deputy Speaker. Your Excellency the Governor wa jimbo letu la Kiambu, His Excellency Kimani Wamatangi, Deputy Governor, leadership wote ambao tuko hapa, members of Parliament and Senate, familia ya our brother Ezra ikiongozwa na Jackie and the little ones, na sisi wote ambao tumekuja kuomboleza, ni wasalimu na salamu katika jina la Mwenyezi Mungu. Hamjambo. God is good and all the time. We want to take this opportunity to continue to comfort Ezra's family. We have lost in a big way as an institution of the Kiambu County Government fraternity.
na sisi kama bunge vile kiongozi wa wengi ambao wamesema sisi tumepoteza kwa njia kubwa sana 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 sana. Ezra was among the most brightest members of the county assembly. In fact, he is a member ambaye in a couple of months he was to acquire the title of Dr. Ezra Kabuga Kihara. Kumaanisha yeye ndiye ambaye alikuwa amesoma zaidi ya wabunge wote ambao tulikuwa pale bunge. For me, I have a history with him like all of us have. Na vile nilisema pale katika requiem mass, Ezra was the most ambitious person ambaye ungepata. Na najua siku kadhaa ama a couple of weeks before his untimely demise, tulikuwa tumezungumza na Ezra. Na Ezra wakati anazungumza, yeye alikuwa hata amepanga ile future yake. Engineer Mwora, you know, because you are privy to this, Ezra alikuwa anasema ile position ambayo anataka kuoccupy next ni position ya principal secretary ama PS katika serikali kuu. Sio ni mtu ambaye yako na maono jameni. Na Engineer Mwora anajua hiyo mambo na alikuwa hata anapanga hiyo safari. Kwa sababu ya muda, mimi sitaki nizidishe zaidi ya hapo. We had a short tribute from the county assembly. Briefly, kama tumejipanga hapo, najua we are running against time. Nataka mniambie kama tumejipanga hapo, ni short tribute ya dakika mbili. Tuko hapa, let's see, David. Kama hiyo tribute iko tayari, are we set to go? Is a tribute in video form, that's what I'm asking. Is a tribute that was in video format, hiyo ndio ambao nauliza, whether tuko tayari. Kama hatuko tayari, tuelezo kwa sababu ya muda. Sawa sawa basi, kama wamejitayarisha, we will proceed to read the official tribute from the County Assembly of Kiambu. So message of condolence to the family and friends of Honorable Ezra Kabuga Kihara, specially elected member of the County Assembly. The cruel hand of death struck the Kiambu County Assembly and plucked one of its most vibrant and dedicated members, Honorable Ezra Kabuga Kihara. Honorable Ezra was serving as a specially elected member of the Kiambu County Assembly, having been sworn in on 21st September 2022. His promising life was tragically cut short on 22nd September 2024, on the second anniversary of his service to the County Assembly. The County Assembly of Kiambu, and indeed the entire Kiambu County Government fraternity, has lost a visionary and dedicated leader who was an advocate and proponent of youth leadership in our county. Honorable Ezra keenly mentored and held the hand of many young leaders across our county, guiding them on the path of leadership. His leadership qualities were evident in the various capacities he served, both at the county and at the national level. He served as a Kiambu County Returning Officer of the United Democratic Alliance Party in the run-up to the 2022 general elections. He was also recently selected by the UDA party as a member of the National Elections Board technical team, charged with organizing the party's grassroots elections. All these appointments are a testament of the unique leadership skills which Honorable Ezra possessed. Honorable Ezra was an eloquent and astute debater and made invaluable contributions to debates and to motions within the assembly. He also served in various committees of the assembly, including the budget and appropriations, youth and sports, public service and administration, information communication and technology, and powers and privileges, where he made progressive and transformative contributions towards the betterment of our great Kiambu County. Honorable Ezra was also passionate about academic excellence and was an accomplished scholar. He held a Bachelor of Arts in Economics from the University of Nairobi, in a Master's of Science in Commerce from the KCA University. At the time of his untimely demise, Honorable Ezra was at the tail end of completing his doctorate, that is PhD program, at the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, that is JKUAT. As an assembly, we mourn a young leader who was charismatic and who was dedicated and an inspiration to many young people in our county. We mourn a comrade who was committed, self-driven, and dependable member of the assembly. Honorable Ezra's sense of humor undeniably lightened up the mood of the house whenever he rose to speak on the floor of the house. Ezra was also a voice of reason, even in the most difficult moments, and he played a big role in resolving deadlocks within the assembly. His loss has left a huge void in our county
and the nation at large, and is further a big blow to youth leadership in our country. As an assembly, we convey our deepest and sincerest condolences to Honorable Ezra's family, and in particular to his widow, Jacqueline Washera, and her young children, for the loss of their beloved husband and father. The loss is heartbreaking and devastating, and while our words may not be able to take away the pain occasioned by the loss of your kin, we pray that you may find solace in our unwavering and continued support during this difficult time of grief. We wish to further encourage the family with the words from the book of Isaiah 41:10, which says, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Honorable Ezra Kabuga, on the sands of time, you have left your footprints with glory. We shall forever remember you and cherish the great moments we shared together. Fare thee well, Honorable Ezra, and may your soul rest in eternal peace. Naambiwa ni kama hiyo maneno tumejipanga hapa. Let's proceed na hiyo short video tribute ya Honorable Ezra. You're good to go? I'm not going to tell you. They're taking time from the assemblies. You do it. I'm not going to do it. I'm not. Hi, Bas. Wakati labda unajipanga, ningetaka kualika speaker wa Murang'a. Ukuje hapa tupige makofi. Speaker Mukuna. Kwa hivyo niambua tumeoccupy, so protocols ambao zinafanya kazi hapa ni protocols za serikali ya Kiambu, kwa sababu kwa hivyo sisi tunakupatia dakika moja useme kama nimesimama hapa. Karibu speaker. Oh my goodness. Family ya Ezra, the College of Clergy, mstahiki gavana, women rep, daktari, engineer, viongozi wote mko hapa, nataka nichukue nafasi hii kwanza niwakumbushe kwamba mko Murang'a County. Bwana apewe sifa. Tusalimiane hivi. Majina ni Johnson Mkuha, speaker katika county hii ya Murang'a. Ni tasema pole kwanza kwa familia. I think some of us who worked with Ezra in the UDA party, we know him as a dedicated person who worked diligently. Yeye alikuwa anaangalia Kiambu, mimi nilikuwa naangalia Murang'a katika hiyo kazi. Tukawa marafiki kwa sababu it was a small house of UDA and we grew up to be what we are. Kwa hivyo poleni, your Jackie, children, God knows everything. God knows why this happened. Na Mungu bado yuko kwenye kiti. Nataka nichukue nafasi hii ni kwa niaba ya gavana wa Murang'a na watu wote wa Murang'a kuwakaribisha hapa Katuri Ward, Kiharu Constituency, Murang'a County. Nafikiri ni muhimu niwajulishe hivyo. Niseme gavana ametumana rambirambi zake kupitia mimi kusema poleni kwa familia, na anasema anajua mko hapa, amewapa ruhusa mkuu mkiti hapa. Isipokuwa tu bendera nimeona pale, nilikuwa nakasirika pia, naona pia kuna picha ingine pande ile pembeni. Nikasema mta occupy, lakini tunawapatia occupation for a very short time. Ndani ya hii hema mkimaliza, mrudi kwenu. Na kwa sababu mko Murang'a, I have to indulge the speaker. Tuko na wakilishi wodi wa Murang'a ambao wako hapa. Ningekuwa ni vyema kwa heshima wakuje tu hapa niwataje majina haraka haraka na wataongea. Ule mtu tu utasema ongeeni mwenye MCA wa hapa. Na MCA wa hapa mkiongea vizuri atawatumbuiza na ngoma, anaitakuwa kadhe. Waje. So MCA, tafadhali kujeni kwa haraka. Umesikia nimepewa ultimatum kwenye hii hema tuko Kiambu. Very well. I'll do that very quickly. Are you fine? Nitaanza hapa na mheshimiwa Kishobe kutoka Kariara.
nikuje kwa Mheshimiwa Jane Mukami, special elected, Waikau, special elected, niko na Manucho, special elected, niko na Junior, special elected, niko na Mark, special elected, niko na Mheshimiwa Mugoiri. Kamwaga kenga ka kiria ka Mugoiri, tuko na Grace City kutoka Kanyenyaini. Before I give you salimiane, tuko na Mheshimiwa. Oh, sorry. Deputy Speaker Nyandaro, uko hapa, tafadhali simama, ungie watu wasalimie. Thank you very much. Na pia huyu ni MCA kutoka Nyandaro. Wapigeni makofi. So nipe dakika moja MCA wa hii area awasalimie. Amuje tio gani mwigwe mwigoku. Normally nikanie mali kia. Wacha hiyo maneno hiyo haijaribiwa. Asante sana. Thank you. Nalia kanisa kiongozwa na Father Stephen, familia ya Ezra kiongozwa na Jacqueline Washera na immediate family. Tukona gavana from Kiambu County, Daktari Wamatangi. Tukona pia viongozi wengine wa serikali kiongozwa na PS wa hapa kwetu, PS Elijah wa mining. Pia tuko na Senator Veronica na Mona pale, Deputy Governor pia. Tuko na MPs led by Honorable Murada, speakers na MCAs na wafanyikazi wote wa county huko. Na pia naona ofisi ya Mheshimiwa Rilenyaro hapa. God is good. And all the time. Gaine mwega. Na hede siyo there. Toina ni yoguo. Mwoto kitu tui moyo. Na gaine ya tui yete. Asante. Itachaganya tu nipeana rabilabu zangu kidogo. Kwa lugha ya Kikuyu kidogo na Kiswahili kidogo. Nikisema ya kwamba huyu ambaye amelala hapa alikuwa my brother from here. Hapa kwetu Gatuli tulikuwa tunajivunia yeye sana. Hivyo nachukua fursa kuleta rabilabi zangu hapa na za watu wa Gatuli kwa familia. Hata kama wageni nimekuja, njue bado tuko nyumbani. Hata mkeo kipai msikue kama ile kamera ilikuja ikapukuza mwele nyumba. Na kwa hivyo tunashukuru sana speaker kwa kutupatia chance ya kuleta rabilabi, kwa sababu tungekuwa nje sana kama wale wakaazi wa hapa kwetu Gatuli, kama tungepata chance ya kusema ya kwamba kijana yetu tulimpenda, tulifanya kazi na yeye pamoja. Mimi hata huo usiku wa kuja kufariki asubuhi tulikuwa tumeongea 10 PM akituitia chai the next day, tukiwa na MP wa Yala, chairman wetu wa chama tunakuanga, na waheshimiwa wengine kama watatu. Kwa hivyo tulikuwa close sana na alikuwa na tu challenge. Yeye amekaa ile maisha watu husema ni short and sweet, kwa sababu ametekeleza mambo mengi karibu watu naweza sema ni mjoo wa miaka 40. Otherwise karibuni sana, na mjoo hapa ni ile Gatuli, ile Gatuli ambayo iko na sifa nzuri za maendeleo. Kwa mimi ninacheka, ile Gatuli iko na sifa nzuri za maendeleo. Hivyo madam wa Morada anasema Urogi sio hii Gatuli, ni Gatuli ya Embu. Kwa tige ni Gatuli ya huko Embu ndio wanakosa. Kojea DJ ndio wanakosea. Hii ni Gatuli ya maendeleo na viongozi shupafu. Na ukiwa hapa Mkuruwa Nyangataka ni hapa. Kwa hivyo nyinyi wote mlitoka hapa. Hivyo mkisema hiyo maneno mnasema, ujue mko hapo hapo ndani pia nyinyi. God bless you na karibuni sana. Asante. So tunawashukuru sana kwa kuja. Sitaki kuzidisha hapo. Msheke alisema anakujaga benchmarking Kiambu. Amini hapa Murang'a. Sitaki kumjibu kwa sababu nitakasirisha governor. Nikisema ati katika Kenya mzima governor ambaye alichukua namba moja ya kufanya kazi ni Daktari Irungu wa Kenyatta. Asante. Asante sana speaker Mkuha. Ile labda hujajua, unajua rafiki yangu sana, he is my closest friend, hata pale kwa panel ya speakers. Na namfunzanga sheria sana. Ile hajajua ni ile sheria ambayo inakuwa wakati unakuja una establish embassy. Even in a foreign land, the embassy retains its distinct independence. Na kwa hivyo sisi kama watu wa Kiambu, we are establishing a permanent embassy hapa Gatuli, na ile sheria ambayo itafanya kazi ni sheria ya serikali ya Kiambu. Hiyo imetosha. Sasa mimi na nilikuwa nimekuwa kazi nyingine MC, sijui hapo bado hapo haijakuwa, kama haijakuwa tutaendelea. Nimekuwa kazi ya kuendeleza MC to the next program hapo kwingine, na nitafanya kwa haraka sana. So, oh yes, so if you are there, yes, proceed. It's a 2 minute clip as we celebrate our colleagues. Proceed, kwa sababu ya muda.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Honorable Kihara Ezra Kabuga. I, Ezra Kafuga wa Kihara, do swear in the name of the Almighty God that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Member of County Assembly of Kiambu. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. That I shall at all times uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya. That I shall do right in all manner of persons in accordance to the Constitution of Kenya and laws and conventions of Parliament. That I shall do well, so help me God. Ezra was the best of the best that you could get, and as an assembly, we really, really lost an important cog in our institution. A person who was brilliant, a person who was self-driven, and a person who really exhibited unique leadership skills, and to an extent that his leadership was acknowledged both here within our county and indeed even nationally. So it's a huge, huge, huge loss to our county and the country at large. Ezra was not among the loudest, truth be told. In fact, he was very composed. He was a man of few words, but when he spoke with a lot of authority. And I remember his last contribution in this chamber was in relation to a debate we had relating to reports of the Auditor General relating to water companies within our county. And that was the most passionate Ezra that I saw. My understanding of accounting and audit is superior in this assembly. So what I want to say is that the process of writing an audit report adheres to what we call the five C's, which is criteria, condition, cost, consequence, and corrective action. Secondly, the report having been said to be qualified does not mean that it is doomed. Some members like to, make contribution somehow, possibly not entirely correct. And I mean, that's the first time I saw him saying, no. In fact, he engaged in some sort of, exchange. That's the very first time. Honorable Ezra, you cannot stand when the speaker is standing. Sorry, chair. My seat has a problem. Honorable members, I'm requesting Mr. Speaker to sit so that I can stand. God is in control, and Asante, that was Ezra for you. Can see how passionate he was, and we shall dearly, dearly, dearly miss him. So vile nilikuwa nimesema, nilikuwa nimefua kazi ya playing the MC, the next level. So salam the ile ningeomba. Yes, let's switch it off. Ningeomba our members of parliament, and those senators that took up on Senator Veronica, labda to guide hapo na the other members of parliament, tuseme tu kwa dakika moja tu. Kindly leave Senator Veronica, na mimi nitakuwa hapa nikifanya hiyo kazi ya MC nimepoa. Si hiyo ni haki? Haya, karibu Senator. Thank you very much, our imposed MC, because we are in Murang'a County, our Governor Kiambu County, Your Excellency Mwamatangi, our County Women Rep for Kiambu, my friend Honorable Murada, Deputy Speaker, PS Mining, Elijah, our Chair Nev and Chair KRA, Engineer Anthony Mwaura, our Deputy Governor, Majority Leader, our Speaker Murang'a, my very good friend and Deputy Chair of the National Disputes Committee of the UDA, Mary Waboy, she's in the house, Honorable Maina Karobia, Honorable Members of County Assembly Murang'a, and Honorable Members of County Assembly Kiambu,
our friend, Mrs. Kabuga, and your family, together with mom and dad, and the entire white family, and the people of Gaturi. God is good all the time. I stand today to give my deepest condolences to the family of Honorable Ezra. As a former SG of the UDA party, and many people still call me SG, I come here with a lot of sadness today to watch the very young Honorable Ezra laid to rest today. Is a very sad moment for me. And let me say, and allow me UDA party to say, and also for the UDA party. Because I met Honorable Ezra introduced to me by Engineer Mwaura. He brought in a young man to the party. I did not know for a moment, Engineer Mwaura, that Ezra was only maybe 31 or 32 years. The way he brought himself to the party, he looked like he was 45 years or maybe even 50 years. He was like a peer to me and to us. Ezra worked so hard. There was not a single day Ezra left any assignment undone. And Ezra would report on his assignments, whether it was day or at night. And on several occasions, those who worked at the UDA party, round the clock in 2022, they know very well Ezra would even be at the party at 2 a.m. in the morning, making returns of the party. Now, for those who are very conversant with campaign time, you know some of the counties that are hotbed of politics. One of them is Kiambu, the next one is Nairobi, and the third one is Nakuru. Now, for anybody to be made responsible for a county like Kiambu, they needed to be trusted in terms of performance and the ability to deliver on the results. I want to say this. Among the people who worked so well as a shining star, and I'm not giving this to make people happy or to just condole the family with that information, I'm stating a fact. Ezra was a shining star in his performance in Kiambu County. He was never among the people who are reported to have lacked integrity or collected money to sell certificates. Ama MCAs muliuziwa certificate na Ezra. Kuna mtu aliuziwa. So I want to say, Ezra leaves behind a very strong legacy. A legacy of bright, intelligent young man, a legacy of hardworking, and a legacy of a person who was dependable. I was blessed to see that Ezra was raised by the Catholic Church and was also a dependable member of the choir. I don't even know what he was doing with the Women's Association, with the Men's Association. He supported all the groups in the church. So I want to say Ezra was a great man. And I want to say this to my friend, Mrs. Ezra. I have looked at Mother and Mary who are bereaved. And they sat. Mary chose to sit at the feet of Jesus. I want to ask you, because Ezra was a friend of Jesus, sit at the seat. Sit at the seat near Jesus. Sit at his feet and you will make it. I'm glad you were able to stand and say that the legacy Ezra started in your home as a Christian, you will carry it on. To you and to the children, our thoughts are with you. We are praying for you and God will see you through. Thank you. God bless you. And may Ezra's soul rest in eternal peace. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi? Kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app, utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels
Riders up. Wanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Thank you very much. Ningetaka kwa sababu ya muda, Ezra had a father figure. Sisi wote tunajua father figure wa Ezra is one and only engineer Mawera. Kwa sababu sasa tunafika hiyo level nyingine, situite engineer tufikishe hiyo program nyingine. Let us appreciate engineer Mawera kwa kutuendesha. Karibu mzee. Thanks very much, speaker. Kwa mincheri plants, Father Steve. Fathers wale wako hapa, our governor Kiabu, deputy governor Wamulara, MP, women rep Jackie and the Wadiri kids, Baba and Mama Ezra, brother and sister of Ezra, Mungu ni mwema kila wakati. In fact, nimesimama hapa because I want us to take not more than 20 minutes. And mtu watu wamenena maneno mingi ya Ezra. And watu wamekuja nyumbani wameongea, lakini leo ni siku ya kujisha Ezra. Kama kuna mtu anaweza patiana hadithi mimi, I can give a story of even a whole week. Ezra alikuja kwa UDA and I gave him the biggest responsibility because he was able. And hakuna siku hata moja alikaibisha. Na Ezra tukemnominate Nairobi, Kiabu ama hapa Mwanza. Lakini yeye alituambia anataka kuwa nominated Kiabu. Ezra tulikuwa sasa tumepea na yeye kwa sababu amesoma sana. Ile kitu siku anajua Ezra alikuwa amefanya muziki. Hiyo nilifanya nilijua wakati wa last year last week. Ya mtu mbili siku anajua mrenga Ezra alikuwa amefanya CDA, lakini last week that one on Friday ili akaliki on Sunday. He made to us a very good presentation of Chama. And everybody was shocked. Hata wakaniuza huyu kijana ulitoa wapi. Then kitu ingine siku anajua Ezra alifanya karate. Siku anajua kati Ezra ni karate kani. Hata tunarafiki yako na peta kupigana sana anaitwa Kani. Sasa nilikuwa nauliza Kani, wewe wakati ule ulikuwa unapigana, Ezra alikuwa anacheka. Kumbe alikuwa anacheka kwa sababu alikuwa anaona kuna kitu mnafanya. But Ezra was an amazing man. Na ile ingine tunakubalia nda Ezra alikuwa nataka kuiba sana. Like that last day, aliiba sana sana. He aliiba the whole day, mpaka usiku, aliiba sana. So, without much ado, wale watu wa UDA wa papa wa secretariat na National Election Board, simameni, wale walikuwa nafanya na Ezra. It almost it a little bit. Ezra alikuwa anakuja kwa county government, anakuja kwa UDA. Watu wengine walikuwa na mkia Ezra, alikuwa PA wangu kwa KRI because he was all over. Watu wa UDA mko wapi? Nisimame. Watu walikuwa wanafanya kazi, wapieni makofi. Walikuwa wanafanya kazi na Ezra kila siku. Hei chini. Kwa hivyo Ezra, alikuwa ente aangalie uchaguzi wa Amerika. Tarehe 2 November. That is how it goes. Maria kuja. Maria walifanya kazi na Ezra huko kwa elections kuja. After Maria, Carol pia you had a special relationship with Ezra. Wakati ule uchaguliwa ya Ezra alicelebrate the whole day. Hatukuwa tunajua kwa nini alicelebrate the whole day, not the night. The church. I don't know the trunk, the bishops, eh? House of Church. I got your church of Andani, eh? Our governor, Kiabu, our PS of Mining, Deputy Governor, all the speakers, all protocols of club, good afternoon. I don't know what to say. Last week, Tuesday, we escorted another young man, 30 years, who has done through his life like Ezra. Because what I can say, Ezra has accomplished his life. You don't have to live 70 years to finish your life. The only thing I can say that was not being said here, Ezra was very, very honest.
I was sentenced by Mwaura. In the party, I was handling a lot of money. And when Esther came to me, he was looking like a small boy and was asking, Mwaura, who is this? He told me, give him the money. He's careless. You bet. And we delivered the party's elections through Esther, Mwaura, and my dear sister here without any hitch. I'm very sorry, the family of Esther. I know what you're going through. But God is going to give you strength, as you're saying. And I can tell you, he's watching over you. You'll go far. You shall come and see you tomorrow and your family. We hold your hands and we walk together. That's the only thing I can say. I'm surprised. God bless you. Father here, Joe Esra, who are an investor and a jagger. I mean, it was costing 150,000. Tukiwa na Maria hiyo chote tawafanyia, tukiwa na Maria. Asante sana, Your Excellency the Governor of Kiambu County, Dr. Kimani Wamatangi, Your Excellency the Deputy Governor, our Women Rep, Honorable Anna Murada, the PS, Rija Mwangi, the Chairpersons of the State Parastatals, Honorable Members from the County Assembly, Aikariagoko Gaturi Muranga Murela, Gaidemwega, Nahedesio there, Nijetako Karofia, na tumekuja kupeana pole zetu kwa familia. I know I have communicated to them during the rukumas and siku za matanga. Lakini chairman, kuna kitu umesema kwa nini Ezra alifurahi sana wakati nilishinda kiti ya Eyala. Ukweli ni kwamba chairman alikuwa na vijana wawili wa siasa. Kijana mmoja ni Ezra ambaye alikuwa firstborn na kijana wa pili ni Maina Karobia. That is the reality as to why Ezra really was happy about the victory. The second reason is that my family and the Kihara family, we are very close. Such that kwetu mtu akigonjeka, the first place we used to report the family are the Kiharas, because they used to come to our family and support us. That is the reason as to why we were so close with Ezra. Na Ezra alikuwa anaendelesha mambo mengi sana, yangu ya kisiasa na pia ya maendeleo. Na autoria kwa leto ujiuga, Ezra hatu, kuna watu wengi sana walikuwa napiga jokes na Ezra. Lakini mimi kwangu hatukuwa tuna joke. Akiona mimi ni kijana mdogo wake ambaye anapiga mambo mbaya huku kwa mtaa, Ezra alikuwa ananiambia, Karofia, hiyo njia si mzuri, unapotea njia. So Ezra was a guide and a brother to me. And he was a whip in a group ambayo yeye mwenyewe ndiye alituleta pamoja, inaitwa the Wheels, na members wake wako hapa. Ningetaka dakika moja tu muinue mkono kwenye mko tafadhalini. Hao, Ezra was our whip in that group, and we have lost a key cog in that group. Na tutaendelea kusimama na familia. Niliambia Jackie, you are very much welcome to our group. We are going to co-opt you in our group in the space where Ezra was occupying. Pole sana kwa familia, pole sana kwa ndugu na marafiki wa Ezra. Asante. Asante sana mbana Karobi. Hawa walikuwa wamejipanga, wote walikuwa wanataka kuania kiti ya MP kama 2027. Ati wasaidiwa na Ezra waige kula. Hakuna kula ya kuimba. Wanangane kwa kiawa. The grudges. Your Excellency the Governor, Deputy Governor, Speakers, Members of Parliament, Women Reps, viongozi wote hamjambo. Aini mwega? Nede shiobe. Well, my condolences to the family of Ezra, Jackie, parents, children, everyone, the people of Gatuli, especially Dagoko Kiabugi, Dagoko Mugeka Gatuli Ward, Daruga Mahaha, I'm Elijah Mwangi. I'm the PS for Mining, the Minister of Mining, Rural Economy and Maritime Affairs. Those of us who do not come from this place, this is our home. Ezra was a very good friend of mine. We come from the same area. To some extent, he's a professional colleague. I'm a CPA. When I was doing my course, I was just a young man.
And since I come from just the next shopping center, I used to be sent by the parents, and he used to find me there. I think I was an encouragement to him. When I became the PS, our board became more stronger, engineer. They used to talk, I used to encourage him. So that in our region, in this Muranga region, especially on this Gatuli ward, this high ranking seat was a mystery. It's just me and another old man. And therefore, I was encouraging him, my good friend, my younger brother. This is our time. I remember on that that night before he got this accident, we talked about the Ezra. You remember, tuna safari tunaenda. But we thank God for the time that he has kept him, the family. And more sincere gratitude to the people of Kiambu, the County Assembly, Your Excellency, to Mewauna. All the time you have supported this family and the people of this county, the people of this ward, people of this village. We are forever grateful to you. Na Mungu awabariki. Asante sana. Sasa Ezra alikuwa anataka kiti yake na naona kama angeipata kama 2027. Kwa mwana, Ezra kupatia dakika mbili kwa sababu umetoka Muranga na wale wake. Dakika mbili, na huita deputy governor, aite governor, dakika kumi.